Sasa tena, mimi nasikia mtu ya Kitendawili amesema ati tusiongee. Sasa mimi nashangaa hii dunia. Si mimi niliongea na yeye juzi. Wakati alikuwa analalamika ati mambo ya sijui nini. Si niliongea na yeye. Mbona hataki mimi niongee na wengine? Kwani Kenya ni yake peke yake? Wacha hiyo mchezo. Sio kama tunaelewana. Na unajua hawa watu matapeli wameenda kutafuta viongozi wengine ndio wawe watetezi wao. So these people, those who are opposed to any conversation amongst Kenyan institutions so that we can sort out the challenges that face development in our country, are the ones that have been recruited by the cartels, by the crooks, by the saboteurs, so that they can continue to benefit to the disadvantage of the people of Kenya. And we want to tell them, shame on them.